It's only in Kenya mahali kuna political collisions na alliances za looting. Na wale youth wanaibiwa future wana celebrate. So sad. Ni sanctimonious, ecclesiastical, pietistic, pharisaical, pecinifian. Yani distinguished moral philosophy professor. Senior. Karibu msikilizaji, huu ni mktasari wa habari. Mtazamaji, jiadhari, picha utaona ni hatari. Bunge la kitaifa limetekwa nyara na walafi waliojiami na miswada tu ya maslahi yao binafsi. Woi, raia tafanya namna gani na hii lugha ya mahakama? Mimi sijui ni kabila gani. Nika's curious. Kenya mnyonge na haki kauja jisomea katiba, wewe utakumbana na hali. Tata tufafanulie. Mimi nina wasiwasi, hizi mikopo na madeni serikali tutalipiwa na nani? Sijui. Jupunda imechoka oya, hey. Imebakia kuvalia sufuria kichwani. Vijana, oye. Ka ID wa kazi, kazi si kazi, mbona niruhusiwi kupanda bangi? Siri ni kali, next time ukipiga kura make sure umekula ni safi. Kisha ujiite kwa mkutano na udisali, utapiga sherehe au utahasul jenge castle, utakula za macho ama vako ni siku zako jumizuba, utapigwa na butwasha uria. Ni sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, dini mashek makasisi, wajinga ni sisi. Tusilaumu ibilisi, tulilala usingizi. No. Sisi ya kaingia kwa sisi, wajinga ni sisi. Wewe wewe na pesa. Hali ya uchumi Kenya simekuwa messy. Refa mbona napuliza kipenga na msha fix mechi. Goalkeeper, raia tusha ekwa benchi. Ni cast keeper ni uraila, taipoteza mechi. Siku za mwezi Kenya simnajue kwa kifoti incumbent. Cheza weka yo saba kwa koti. Midi tapiga chocha tu na raia makofi. Mshinda kisha pewa trophy Supreme Court Nairobi. Na kwa hii mchezo raia weni kikaragosi. Unachezewa kamari kisha unalala hoi. Haujawai jua siasa ni mchezo ya wadosi. Wanakulaga nyama ama wewe ukinyongwa na moshi kisha mazishi Jumamosi. Kwako mamba kutoa machozi vako. Na wish ningepata nanga na kiongozi ana utoto ana ndoto kama Rais Moi. Ni sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, dini mashek makasisi, wajinga ni sisi. Tusilaumu ibilisi, tulilala usingizi. No. Sisi ya kaingia kwa sisi, wajinga ni sisi. Nitoboe nisitoboe, ah, hii serikali ni ikosoe. Salafi, basi deredo ndoa, mimi nasikia kukojoa. Jule speed mnatupeleka na hii uchumi siopoa. Wakenya na die change, so shares kwa Kenya kwanza. Mna act strange kwani mligia ukapanya. Story likuwa sawa na tokens za Kenya Power, gas na katatu ngejaza bila kuchimba visima Turukana. Sai mna have breakfast in bed na mayai kutoka Uganda. Mshakisa ikantena wakatesu wakahawa. Sai kuna njama mnapanga private transport ya Mombasa. Mnatufunika macho na barabara legacy ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo graduates mtajipanga, wili barondomics na backfire. Investors nwenye viwanda juu ya taxes wa shahama. Sekta boda boda mradi ya solar silikuwa mama mboga. Mkachichemusha saim na jikaranga. Hii system ni ya kureward wezi na magold scammers, maland grabbers na watoto magold fathers. You want to go further, una talent go harder. Na utrust the process juu CBC itakuwest sana. Ni sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, dini mashek makasisi, wajinga ni sisi. Tusilaumu ibilisi, tulilala usingizi. No. Sisi ya kaingia kwa sisi, wajinga ni sisi.